diehard wa Raila Amolo Odinga na siogopi kusema hivyo. Tunashukuru kwanza wale maloya ambao wametusimamia katika kesi yetu. Licha tuhangaishwe, tumehangaishwa sana, enda huku, enda huku, enda huku. Lakini tunashukuru ya kwamba ile kitu ambayo Kanga anafanya iko kwa katiba. Sijaenda kando na katiba. Maandamano iko kwa katiba. Kila kitu ambayo tunafanya iko kwa katiba. Na mimi nataka kusema kuambia hii kampuni kwa sababu Kashagu alisema ni kampuni na sina hofu ya kusema ni kampuni. Nataka niambie hii kampuni ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anafundi Okanga. Kama kuna mtu ananifundi, anifundi kwa akili. Kwa sababu ile maneno naongea inatoka kwa akili yangu, haitoki kwa akili ya mtu. Kwa hivyo mimi niko na right ya kuongea, niko na right ya kutetea wa Kenya. Na ninashukuru pia wale walinishika, niliwauliza kwa gari, unga mnabai pesa ngapi? Wakaniambia ni 200. Nilikuwa nafikiria wananiambia 50 bob, lakini wakaniambia ni 200. Kwa hivyo sisi kama wa Kenya tunasema ya kwamba hii kampuni iwachane na vijana wadogo. Sisi ni vijana wadogo sana ambao tumeangalia mbele na tunajua wa Kenya wanaumia. Na hata wale walinishika pia wako kwa shida. Ni kusukumwa wanasukumwa tu, lakini wako kwa kazi ili pengine wakisukumwa hivyo wanaongezewa kitu kidogo. Lakini tunataka tuseme ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya tuko na demokrasi. Na hiyo demokrasi ndio tunatumia. Na mimi nataka nishukuru wale wa Kenya wote wamesimama na mimi kwa maombi. Kwa sababu nilipochukuliwa, nilichukuliwa kama mwizi. Prado karibu ine, ni kama mimi nimeua. Wamenieka kwa boot, wamenizungusha, gari uoni mbele, ni giza tupu. Lakini nashukuru wa Kenya na pia mimi kwa ujasiri. Nikasema, basi kama mbaya, mahali naenda kutupwa, nitupwe. Lakini nashukuru Mungu pia hao maofisa, walikuwa watu wazuri. Kuna kitu walinifanyia, ile tu walinifanyia madharau, mpaka simu ya bibi yangu mwenye usiki kwa siasa. Wanabeba simu ya bibi mwenye hata watu hawajui. Eh? Sasa wanachunguza simu ya bibi wasaidie nini? Mimi nataka kushukuru tu Dan Sanomar na wale maloya wamekuwa nyuma yetu. Bado sisi tutaendelea na kazi yetu ya kutetea Wakenya. Kushikwa sio maana tu wamesema Okanga usifanye ile kitu ambayo unastahili kufanya. Maandamano tutaenda. Tutaongea. Hivyo tu ndio iko.